Ni kama ni bidhaa hiyo jina inasema ni kama ni bidhaa. Registration ni nini kwanza? Ni nani? Yeah. Sijui kitu hiyo. Yeah. Okay, ni nini kwanza? Ungeelezea ni nini? Nizidi kujua ni nini? Because I want to know. Is something new with me? Yes, okay, I don't know about him. Either a musician or either one. I'm not aware of the person. Maybe musician, I don't know. Unfortunately, no. I don't know him. Simjui. Most of us Kenyans, we know mostly the leadership in America of the Democrats. So about the Republicans, you know, when Donald Trump came into power, he picked on some people who are not very, very familiar to most of us, especially in African countries. Kama watu kama wana kama hapa Kenya ningesikia sana na bambiko, naona? As in, kama vile Obama vile alikuja, tulibambika sana. Tunaweza penda pia arudi hapa hivi, unaona? Anatarajia ile uongozi ukue mzuri Kenya. Na pia kule anatoka uhusiano wa USA na Kenya ukue mzuri.